Sasa tunataka kukaribisha mheshimiwa Babu Owino. Ay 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 ay. Haya mheshimiwa Babu Owino, karibu. Asante sana. Ada wa nyumba Muriega. Muriega rege. Asante ni sana. Kwa majina naitwa Babu Owino. Na niko hapa kwa sababu ya mapenzi ya watu wa Central Province. Mko na sisi? Nataka niwaeleze pole pole kidogo jamii ya Wakikuyu. Huyu Raila Molo Dinga mwenye muona, mnamuona hapa, anawapenda kwa dhati. Huyu Raila Molo Dinga, kijana wake mkubwa ambaye anaitwa Fidel, alioa Mkikuyu. Kijana wake mdogo ambaye anaitwa Raila Junior, alioa Mkikuyu. Mimi pia kama Babu Owino nimepanda mlima. Sasa jamii ya Wakikuyu, tuko nyumbani. Na baba, unakumbuka akileta Kibaki na akasema Kibaki tosha. Jamii ya Wakikuyu, nataka niwaelezee, tunawapenda na tunataka mtupende. Niwaulize swali kwenye ile wilbaro, nyinyi wote mnaweza toshea ndani? Mnaweza toshea ndani ya wilbaro moja? Ya mwisho, nataka niwaelezee, Raila Molo Dinga is beyond imagination. Raila Molo Dinga is beyond imitation. He is beyond valuation. The greatest there was, the greatest there is, and the greatest there will ever be. Vijana ria, vijana ra, warembo ha, wamama mwe, wazee tibim, wazee tialala. Na mwisho, what we lost in the fire, we shall find in the ashes. Najua tunawapenda na tuseme ni baba, kwa sababu kama kuna tabu, anajawabu la ajabu. Haya, haya!